na nimesikia ndugu yangu Masai akasema kwamba sijui nani Ruto. Unajua Masai sijui waje tu ninyamaze. Nataka kusema hivi. Wacha hii katiba ibadilishwe kama Kalonzo ashakula Biblia. Si wakati huu. Yale dhuluma wametufanyia tuwezi badilisha katiba. Tutabadilisha katiba kama tukukua kiti. Wao pia tuwatumie vile wametutumia ndio tubadilisha katiba. Mbona wakati wanaona ya kwamba tuko kwa njia ambayo tunaweza kuchukua serikali, wanataka kuleta mambo ya kubadilisha katiba hatutaki. Kwanza watekeleze yale katiba jinsi ilivyo. Mambo ya police reform hiyo hawajafanya. Mambo ya ardhi hawajatekeleza. So ni katiba gani wanataka kubadilisha? Kwanza watekeleze hii katiba jinsi ilivyo ndio walete mabadiliko. Hatuwezi fanyia katiba mabadiliko kama hawajatekeleza yale ambayo inafaa kutekelezwa. Na hole wenu watu wa UDA na Kenya Kwanza. Hii ndio matunda mlipanda na hii ndio matako juu kichwa chini. Bottom up. Ya kwamba mulitaka na mukapata. Ya kwamba Mr. Rice ndugu wa Yesu mdogo Pope Nicholas William Samoei Arap Ruto Rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya Commander in Chief anafanya siasa excellency sa anafanya maendeleo juu ya barabara tena juu ya magari hapo ndio kuna ofisi na ndio kuna maendeleo my friend kama hii serikali wanasema wanajali maslahi ya wananchi wanajali maslahi ya wale ambao wafanya biashara kwa nini huu jamaa ya Rai wanasukumwa pili kwa nini Mumias ijafufuliwa tatu kwa nini katela ambao wenye wako kwa majani chai na kahawa hawajakamatwa? Ine, kwa nini wajapandisa bei ya maziwa kwa sababu wao ndio wako kwa serikali sio Uhuru Kenyatta tena? Ya mwisho, kwa nini unga ya ugali haijateremshwa ikuje 100 vile walisema? My friend, mtajua serikali ya Mungu hakuna kupinga. Mtajua kudila Mungu ni ngumu. Afadhali Shetani. Kwa sababu vitu ya Shetani haraka haraka. Lakini ya Mungu pole pole na unaumia. My friend, round D munarudishwa 1992 hadi 1987 wakati Daniel Toroitich arap Moi alichukua serikali. Ya kwamba mtoto wako hauta afford kusomesha mtoto. Utamsomesha unampea kazi gani? Na wengine bado wanaiba mfugo kwa karne hii. Wewe unataka kusomesha wako peleka wapi? So wanataka wafanane kama wao pia waibe mfugo. My friend, tutoke kwa hiyo cartel na kumbafu na jinga ya juu. Mambo ya ofisi ya Prime Minister ya ofisi ya nini? Hizo tutaki. Kaindu watema sema hivi ya kwamba William Ruto, mimi kama mjukuu ninakuomba ya kwamba ifikao kesho ama hii wiki tarehe moja uniongezie sukari 2 kg ninunue 600. 600 kilo mbili. Ya pili uniongezie unga ya ugali 2 kg ninunue 350. Ni bottom up au sio bottom up? Sino tunatoa chini tunapandisha juu. My friend, mtakula kwa mtamu kwa mlango ya mama yenu. Mmetuchezea muda mrefu. Rais moja Monday to Monday juu ya gari. Ametenga bilioni 40, ametenga bilioni 200, ametenga bilioni 10. Na kufanya ni mradi hewa. Pereka Western kabisa, sio kwetu. Pereka Western. Hatuwezi kaa katika serikali ya walagai, serikali ya kutenga, serikali ya mama mboga. Mama mboga kama hawezi peleka mtoto shule, ni mama mboga gani? Mimi sio namanga. Mtu ya boda boda ambaye anatoka Luo Nyansa, Evans Jembo Kidero. Mtu ya mkokotenda Wilbaro. Musali ya Wycliffe Mudavadi. Mtu ya baskeli ambaye ni mtu ya kiosk. Papa Francis Atoli. My friend, mnasikia hizo majina? Watu wa bilionea ndio mama mboga ndio watu wa bilbaro. Nyinyi mtajua William Ruto ni nani? Na mtajua mbona William Ruto alikoma ameuza kuku na akakuwa rais. Na ameuza kuku na kuna chopa tano. Wewe pia uza kuku, nunua chopa vile vile mtu amenunua. Asante sana. Tumefika conclusion.